Kiongozi wa dini unapewa visenti, unapewa vile visadaka vile, eti ueneze dini. Unavyoeneza dini, unajua madhara kueneza dini kwenye nchi. Unavyoeneza dini, unawateka wananchi kifikra, unawateka wananchi ufahamu zao, wanakuwa wajinga. Wanakuwa wajinga, wanakuwa na ufahamu hafifu. Wanakuwa na fikra kwamba dini zina manufaa, zina faida. Kumbe hamna kitu. Kwenye dini hamna kitu. Wewe kiongozi wa dini unaona unachukua vile sadaka, havina faida yoyote kwako. Sadaka yenyewe hata ukinunua nguo sidhani kama hiyo nguo itadumu, itachanika tu. Nguo inachanika. Unaweza kununua nguo mpya na leo itachanika. Sasa hivyo sadaka hivyo havitakuwa na faida kwako. Ukinunua nguo itachanika siku hiyo. Hata chakula ukinunua kitakuwa kina manufaa. Haya, chukua hiyo sadaka, hebu nenda kama una mzazi, nenda mpe hiyo sadaka kama itamsaidia. Mpe hiyo pesa. Mnunulie hata kitu chochote tuone kama kitamsaidia. Ni pesa ya laana, haina faida. Ukiangalia ni pesa nyingi kidogo, lakini kazi inayofanya ni kazi kubwa kuharibu nchi. Kisa visenti, visadaka, vishilingi. Ukienda kuchungulia ile kapla sadaka unakuta huko vishilingi, 100, 200. Vina faida gani sasa kwako? Vina faida gani kiongozi wa dini? Alafu wewe ni Mwafrika. Dini Afrika hazipo. Hazina faida huko Afrika. Wao wamezileta, kuna namna wananufaika. Wewe unazieneza. Sasa hivi kila mkoa ni madini tu. Kila mkoa una madini. Una madini, ni madini tu. Waislamu, sio Wakristo, sio wa nini. Dini zimetapakaa nchi nzima kwa ajili yako kiongozi wa dini. Wasaliti, tumia usaliti. Usaliti ulitumika tangu zamani. Watu walisaliti. Wewe wasaliti. Okoa nchi yako. Wasaliti, okoa Afrika. Usikubali kununuliwa kwa visenti. Usikubali kununuliwa kwa shilingi 100, shilingi 200. Unanunuliwa 200 na kusaidia nini wewe? Pesa yenyewe imejaa laana tupu. Unafanyia nini hiyo pesa unapoa shilingi 200? Shilingi 100. Visadaka vinakusaidia nini? Eti uende ueneze dini. Ushaeneza dini sasa umeharibu nchi sasa. Sasa hivi nchi imeshaharibika. Kila mkoa dini zimetapakaa. Hakufai. Hakufai kabisa. Dini ina faida gani? Wewe sasa tayari umeshauza nchi. Wewe kiongozi wa dini tayari umeshauza nchi. Hakuna amani tena hapo. Alafu baadaye unaanza kulalamika, unatajika amani. Amani nini wakati umeshaharibu? Ukishaingiza vitu vya kigeni nchini, maana yake wewe nchi umeuza. Sasa amani inapatikana vipi wakati nchi umeshauza? Wananchi umewauza. Kisa visenti tu. Hauna faida yoyote wewe. Na wengine unakuta ni viongozi wa serikali, lakini wanapigania dini wapo. Wamelipwa visenti visadaka ambavyo havina faida yoyote. Wamelipwa visenti vile, visadaka vishilingi 100, eti wapigania dini. Unakuta kiongozi wa dini, kiongozi wa serikali anasimama jukwani, anapigania dini. Anahamasisha watu wahudhurie kwenye nyumba za ibada. Sehemu ambayo hakuna faida yoyote. Mtu anahudhuria kwenye nyumba ya ibada, baadaye anaambiwa apeleke pesa kwenye kikapu. Apeleke sadaka kwenye kikapu. Sasa nani ameliwa hapo? Si ndio mwananchi ameliwa? Zile pesa zile zinaenda kusaidia ni serikali. Serikali inanufaika nini na visadaka vile? Pesa za ovyo kabisa. Visenti. Hata ukipoa ile senti inakusaidia nini? Nimetolea mfano, hebu chukua senti, mpe mzazi wako. Ile sadaka, chukua mpe mzazi wako. Alafu mwache itumie. Baadaye nenda mfuate mwambie, hebu ile pesa niliyokupa mzazi wangu umefanyia nini? Alafu one kama kuna kitu cha maana alichoifanyia ile pesa. Haina faida. Sadaka ni pesa ambayo haina faida yoyote. Haina. Sasa wewe kiongozi wa serikali unasimama kwenye majukwaa, unashabikia dini. Unapigania dini kwenye majukwaa. Zina faida gani? Umetawaliwa. Sasa wewe unatakiwa utoke kwenye mnyororo ya dini. Ondoka kwenye mnyororo, tumia usaliti. Zamani watu walikuwa wanatumia usaliti, wanawasaliti wenzao. Kwani ukiwasaliti na nini? Wewe unakuwa shujaa. Unakuwa shujaa, maisha yanaendelea. Tumia usaliti kuokoa nchi. Tumia usaliti kuokoa nchi. Tumia usaliti kuokoa raia. Wewe ni kiongozi, unatakiwa kuwapeleka raia sehemu sahihi. Dini hazipo Afrika. Afrika na dini wapi na wapi? Kwa hiyo sasa tumia akili kama kiongozi. Na wewe kiongozi wa dini, tumia usaliti kutoka kwenye minyororo. Na wewe kiongozi wa serikali uliopewa kazi ya kupigania dini, jitoe huko kwa kutumia usaliti. Wasaliti hao watu. Saliti hao wazungu. Wasaliti hao Waarabu kutoka kwenye minyororo. Wakoe nchi. Watu wanafanya hivyo. Sasa wewe endelea kuwa na ujinga huo, unaendelea kuuza nchi kwenye mikono ya Waarabu na wazungu. Alafu tuone unapata faida gani? Hakuna faida yote. Zaidi ni kwamba unaonekana wewe ni mjinga na unadharaulika. Kiongozi wa dini unapewa visenti. Unapewa vile visadaka vile. Eti ueneze dini. Unavyoeneza dini unajua madhara kueneza dini kwenye nchi. Unavyoeneza dini unawateka wananchi kifikra. Unawateka wananchi ufahamu zao. Wanakuwa wajinga. Wanakuwa wajinga, wanakuwa na ufahamu hafifu. Wanakuwa na fikra kwamba dini zina manufaa, zina faida. Kumbe hamna kitu. Kwenye dini hamna kitu. Wewe kiongozi wa dini unaona unachukua vile sadaka. Havina faida yoyote kwako. Sadaka yenyewe hata ukinunua nguo sidhani kama hiyo nguo itadumu, itachanika tu. Nguo inachanika. Unaweza kununua nguo mpya na leo itachanika. Sasa hivyo sadaka hivyo havitakuwa na faida kwako. Ukinunua nguo itachanika siku hiyo. Hata chakula ukinunua kitakuwa kina manufaa. Haya, chukua hiyo sadaka, hebu nenda kama una mzazi, nenda mpe hiyo sadaka kama itamsaidia. Mpe hiyo pesa. Mnunulie hata kitu chochote tuone kama kitamsaidia. Ni pesa ya laana, haina faida. Ukiangalia ni pesa nyingi kidogo, lakini kazi inayofanya ni kazi kubwa kuharibu nchi. Kisa visenti, visadaka, vishilingi. Ukienda kuchungulia ile kapla sadaka unakuta huko vishilingi, 100, 200. Vina faida gani sasa kwako? Vina faida gani kiongozi wa dini? Alafu wewe ni Mwafrika. Dini Afrika hazipo. Hazina faida huko Afrika. Wao wamezileta, kuna namna wananufaika. Wewe unazieneza. Sasa hivi kila mkoa ni madini tu. Kila mkoa una madini. Una madini, ni madini tu. Waislamu, sio Wakristo, sio wa nini. Dini zimetapakaa nchi nzima kwa ajili yako kiongozi wa dini. Wasaliti,
tumia usaliti. Usaliti ulitumika tangu zamani. Watu walisaliti. Wewe wasaliti. Okoa nchi yako. Wasaliti okoa Afrika. Usikubali kununuliwa kwa visenti. Usikubali kununuliwa kwa shilingi 100, shilingi 200. Unanunuliwa 200 na kusaidia nini wewe? Pesa yenyewe imejaa laana tupu. Unafanyia nini hiyo pesa unapoa shilingi 200? Shilingi 100. Visadaka vina kusaidia nini? Eti uende ueneze dini. Ushaeneza dini sasa umeharibu nchi sasa. Sasa hivi nchi imeshaharibika. Kila mkoa dini zimetapakaa. Hakufai. Hakufai kabisa. Dini ina faida gani? Wewe sasa tayari umeshauza nchi. Wewe kiongozi wa dini tayari umeshauza nchi. Hakuna amani tena hapo. Alafu baadaye unaanza kulalamika, unatajika amani. Amani nini wakati umeshaharibu? Ukishaingiza vitu vya kigeni nchini, maana yake wewe nchi umeuza. Sasa amani inapatikana vipi wakati nchi umeshauza? Wananchi umewauza. Kisa visenti tu. Hauna faida yoyote wewe. Na wengine unakuta ni viongozi wa serikali, lakini wanapigania dini wapo. Wamelipwa visenti visadaka ambavyo havina faida yoyote. Wamelipwa visenti vile, visadaka vishilingi 100 eti wapigania dini. Unakuta kiongozi wa dini, kiongozi wa serikali anasimama jukwani, anapigania dini. Anahamasisha watu wahudhurie kwenye nyumba za ibada. Sehemu ambayo hakuna faida yoyote. Mtu anahudhuria kwenye nyumba ya ibada, baadaye anaambiwa apeleke pesa kwenye kikapu. Apeleke sadaka kwenye kikapu. Sasa nani ameliwa hapo? Si ndio mwananchi ameliwa? Zile pesa zile zinaenda kusaidia ni serikali. Serikali inanufaika nini na visadaka hivi? Pesa za ovyo kabisa. Visenti. Hata ukipoa ile senti inakusaidia nini? Nimetolea mfano, hebu chukua senti, mpe mzazi wako. Ile sadaka, chukua mpe mzazi wako. Alafu mwache itumie. Baadaye nenda mfuate mwambie, hebu ile pesa niliyokupa mzazi wangu umeifanyia nini? Alafu one kama kuna kitu cha maana alichoifanyia ile pesa. Haina faida. Sadaka ni pesa ambayo haina faida yoyote. Haina. Sasa wewe kiongozi wa serikali unasimama kwenye majukwaa, unashabikia dini. Unapigania dini kwenye majukwaa. Ina faida gani? Umetawaliwa. Sasa wewe unatakiwa utoke kwenye mnyororo ya dini. Ondoka kwenye mnyororo, tumia usaliti. Zamani watu walikuwa wanatumia usaliti, wanawasaliti wenzao. Kwani ukiwasaliti na nini? Wewe unakuwa shujaa. Unakuwa shujaa, maisha yanaendelea. Tumia usaliti kuokoa nchi. Tumia usaliti kuokoa nchi. Tumia usaliti kuokoa raia. Wewe ni kiongozi, unatakiwa kuwapeleka raia sehemu sahihi. Dini hazipo Afrika. Afrika na dini wapi na wapi? Kwa hiyo sasa tumia akili kama kiongozi. Na wewe kiongozi wa dini, tumia usaliti kutoka kwenye minyororo. Na wewe kiongozi wa serikali uliopewa kazi ya kupigania dini, jitoe huko kwa kutumia usaliti. Wasaliti hao watu. Saliti hao wazungu. Wasaliti hao Waarabu kutoka kwenye minyororo. Wakoe nchi. Watu wanafanya hivyo. Sasa wewe endelea kuwa na ujinga huo, unaendelea